mana nan bisan kana jaro le maskina tarka ka biyati ma tarka ka worri wa worre re wonti worri de munu juru bisan arka henna de bisani nunam dira ka bisa worabu yar age takka age ne tutu kona shida ya maji kutoka majengo hii maji imefunguliwa asubuhi ikafungwa tena mkubwa wetu kuuliza akaambiwa na watu wa ota kuna watu wa mosque wako na complain Nageni ke sambadada gadiyadda odutenta torbaniti nami odutanansi dufe na Jeremiah Guyoti Kauntin Mandera ka dibi bisani guddate jiru ka wanedun bisan barbaduf agdera yau jirtu bungoti lafsuni amma war chakafte wanjetu amma dandenne bisanin isani dumna warran jiran ha diri mandera guddachu jirgami lafsuni wanjechu jiru ha warri ardasuni wanjechu jiru dibi warra guddan warriq abu dibi bisani tujiran tanafuyu amma damen county assembly wankan jiddu sente khara oritif amma le khara bisani nitifi dandaniti lafsuniti argamani ukhanak bisan dandaniti lafsuniti argamani tolchina ajran tanafuyu abungen toko khalafsuni ka chaka sidubate akanjet so wananchi walikuwa wamesema town imegrow the town is growing I think meanda county headquarters umeona so the town is growing and the demand is increasing so that is why you can see there are some small hitches But as the people's representative, as an assembly, we have a full support. They have our full support in terms of fund and in terms of oversight. Even we do oversight, ile budget yao wanatuletea kwa assembly, tuna scrutinize, tunaangalia ile kazi wanafanya. Kwa hivyo, mimi nasema, wanaendelea vizuri. So with time, they will become very successful. So, we have no objection wapewe hiyo licenses ikuwe full fledged garu gumilenga fatana kore obsani akasine damen wan bisan irrejitu dibi bisani kana la khalaf sun kes jiru dandani tin jiddu senanitini war qarqaran shida na maduasko na tuko na imani cha kwamba watapeana hiyo service to the capacity ambaye inahitajika ni walikuwa wameanza tu saa hii they are growing iko challenges moja mbili shida ya maji hapa na pale lakini hawa tutakaa tutatue kuna kila mara tunaenda kwa hawa tuongee maneno hiyo shida ya you know villages vile ulikuwa umesikia huyu madam alikuwa ameuliza shida yenu ya maji ni nini tanafu yubungoti ardasuni wanje chujirtu akana miyedun wan bisani khani radubachu jir la yudagenne garunun len rahin challimne dandeneti wan kam fayanetini isan qarqara jidanitini gumi ardasuni kahu galanif borana globo media tunini odutorbaniti ojadi ba county mandira sumbirasi demsise gumin ardamar sabeti yayi waltqabamtetin iradubachu jirte kaduba lafa county mar sabeti dibi bisani len guddo guddate jiraj kaduba Mary Likuyayon durdem tu si wanje chujirtu tanafuyu dibi bisani ka county marsabeti kesa targam kunini agadera jiraje tedubat tanafuyu si wanje chujirtu tanafuri awani egidub dandani bisan barbada chuani bisan sun dakanitini worri rahida nijeran ado namito kolleni abisan suni e warabatin kasa kumten kam nakite bisan nu hennani islad maga yakida akase nu basani aban dibqa kauf gabasu dam toko dibqa kauf nu gabasu nu akinte suni bisasun dugu jira bitere muno bate sisi ni watu tuko na shida ya maji kutoka majengo hii maji imefunguliwa asubuhi ikafungwa tena mkubwa wetu kuuliza akaambiwa na watu wa ota kuna watu wa mosque wako na complain Na watu watujui ni kina nani na wawezi jitokeza waseme sisi ni kina nani. Sisi tuko na shida ya maji, maji tunapata mara mbili kwa mwezi ama mara moja. Kwa hivyo tunataka kujua wenye wako na shida na sisi kwa mosque waseme shida yao ni nini ndio tupate maji tuache kuteseka juu ya maji. Tanafuyu dibi guddan kanu raqamnuleni masajida datu suniti jada nardama jengo khada masajidi datu sunjiru war ardasun achakas gadufu dibi gudda irra kamanajida nitini achakasi dubatan. Kwa hivyo tunataka kujua wenye wako na shida na sisi kwa mosque waseme shida yao ni nini ndio tupate maji tuache kuteseka juu ya maji wasemi lakini wanasema kuna mwenye ako na complain kwa mosque lakini watu wa ota wako sawa wametufungulia maji wakaambiwa tena wafunge kumaanisha complain iko mosque
Kwa hivyo tunataka wenye wako na complain wajitokeze, wajioneshe mbele ya wakubwa wetu, juu kuna wakubwa wenye wanasimamia maji. Waseme shida yao ndio tujue venye tatatuliwa. Kama ni kelele hakuna mtoto anapiga huko kelele. Na kama ni kelele kuna watoto wa nasari pale. Mbona wasiseme watoto wa nasari wanapiga kelele pale? Mbona watu wazima wa mama wakubwa wapige kelele pale? Kumaanisha kuna shida hapo. Kama kuna shida ako naye ajitokeze na aseme mbele ya wakubwa. Wari awani khulini kawal kabati egara fisa warra dame wan bisani irreju ya nakidandani tindibu warra dandani warra dame suniti matan wari wanji chujiru tanafuyinu ofisir ratib tokole nkamnu garu wa mwot ibu warra masajid atu sunjiru tindende tini ibikhen iman najiran manjanani wari ardasunga ufe bisa warra bachudufu achakasit guyo guddo iyani tini oja bisan ufi warra batani guddo iyani lafchufol tkhasa nijiran tanafuyo matintan ingafatani akori dandai tini abba tetin dibu warra kha achakasi kabani dandani tini dubbatan manjanani warri awani kabisan warra bachuduf chuftinu giza chufachit iyani jirani irra dubbatan kasa kumtenka mnakite bisan nuhennani islan maka yakina akase nubasani abban dibuka kafu gabasu nam toko dibuka kafu gabasu nuwakinte suni bisa sunduku jirra bitere munobate sisi ni watu tuko na shida ya maji kutoka majengo. Hii maji imefunguliwa asubuhi ikafungwa tena. Mkubwa wetu kuuliza akaambiwa na watu wa Ota kuna watu wa Moscow wako na complain. Na watu hatujui ni kina nani na hawezi jitokeza waseme sisi ni kina nani. Sisi tuko na shida ya maji, maji tunapata mara mbili kwa mwezi ama mara moja. Kwa hivyo tunataka kujua wenye wako na shida na sisi kwa Moscow waseme shida yao ni nini ndio tupate maji tuache kuteseka juu ya maji. Jecha isin dubbat kana nami tokko ibillen ka dandeet darefi Muhammad Kocheti fidakki boru tawri wanje chujiru tanafu ibi khunini ejachu qabaje dana manjennan ibi bisane ka county marsabe tikunini guyatok challani tigaru ammo guyachufa duruma de mujirajeran ani ni mami kocheedani aqi bisani fena bisan kana egi gan aqite fena bisan kana nargannu zaidinu dabsan Zaidi nudabsani wa nudabsani fimbenu bisang numbanani jimi simatani arganna warwata rashidan kamnu ammo ardamazen koti bae bisang kungan guddo tumi ujir takale dipkan durani nagar ammo ni huwanum namidiyo nami aresi ala duf dipkan aduf bisayo nami silada beke sadaka am bisani ranjir kamo sadaka taru guya gumata sirraida edani hakamale hamtu tafadali yo sharia lafjirat yo haqi lafjirat nuwajjatani warkan ka gannu basani dandani ka warkan urahid komeshani mane nan bisan kana jaro le maskina tarkaka yatima tarkaka worriwa worrede wonti worride munjuru bisan arka kenna de bisani nunam dira ka bisan worabu yar dagen takka dagenne takama sajid bisan garu worriya woni hu wanje cho jiru dandani tim bisan kan khamalle bisan akmalle jiren nama khisa takmalle muimu guya tok yo khan guya lam dandene jiat woraban najiran kaduba manchufayu daramushan challaq ofa khanani fejiran tanafu yo ringa fate akademen bisani wan kan jiddu sente dibi bisani khawri qabkhana dandani obbasan manjennani dibi khunini ya yutini nut guddate jiran amalle bisale la finjirani bisale marrogu yagu yan dandani nami bisan face zufiyu dibi khunini akmalle nutti guddate jiraidan borana globo media tunini odutorbaniti jarrolen arda isiollo gabate wanjettu ya yudinne jiran ak obru yohani taitodi obru arda gargarna maqodani manjennani gosti kenya khes dirchuftinu marro isi lafisiollo qobate jirtu fuyu wonni honini gargarnam bafte worxana qofa ambifti tanafuyu akastolchun fulani tijranitini wankanira dubatan jarde arda suito kacha kasi dubatu wanje chujiru akidub dandani kharago satin dandani ardar dan taitodi na maqodani wonni khun qajeltuni tijran manjennan gosti laf isiollo sunke jirtu taduba gosaka kakhes rojago suma chakas ke jir challafo watani gostela fdivi dufta chakas kubatte dandete gargalte yohani dibagudda argatte jiran jarsi tokko kha chakasi dubate akanjet tumekata mambo ya wodi na hatutakubali na mbeleni tumekata na hata sasa tunakata na sub county hindio ina faida ya wanasielo yote hapa kabila 44 ya katika Kenya wako sielo. Sasa mtu akisema itengenezwe ward na ward inaka Samburu peke yake au Turkana peke yake au niseme wa Somali peke yao, makabila zile zingine wataenda wapi? Jarulentu wanje tu akigosan obru na maqodan kunda sanity wanti nama malti yohan wanti namata tinagan
nagar absisan dan detail of sunit gar uftijan tanafiu damien wan obru irrejitu jiddu sente amalle wan kana gargar basuk abdiokan ibde mujir kana ejachisu kabanijan hakuna mahali ambayo wataenda na hiyo mambo mambo ya upatili mambo ambaye itapiganisha sisi na itagonganisha sisi na tumekataa wa Somali wamekataa na tutafanya hata petition na wenzetu pia wamefanya na sisi pia tutafanya na hatutakubali ambeleni tumekataa sasa pia tumekataa waria male dubate wanjelu akita itodid obruna maqodan indinu ammo akima kago sititi ndandanitin qodan kunini wan maleni tijeran manjena wono kundan dete gargar nambafte ammale dibu guddan gargar dufte jeran khaduba gosa gosa chkesan qamno han talaf dibi gadufte chekas jirtu sulle gargal chiti jeran mamba registration ya ardi atubingi tunakubali kubate hiyo totodi kama wakayaji ya isiolo kaunti yote tunafurahia na tunapenda lakini yale ambayo sinapinga kurejesta na jina ya kabila ndio sisi tunapinga kwa sababu hiyo hakuna sehemu ambayo kabila moja peke yake anaishi hakuna katika sub-kaunti yote tatu hakuna sehemu ambayo anaishi ama town ambayo anaishi kabila moja akuna tanafuyu jarolin ardaisillo tuninga fadana kadamen wan obru irrejitu wan kanjiddu sente ibkhandandani tini falan ufan kutaya kuandika petition kwa serikali minister of lands mheshimiwa coronel ahakikishe ya kwamba kilio ya jamii ndani ya isiolo isikike kwa sababu ikipitishwa namna hiyo vile ilivyo saa hii ume displace jamii ambaye wanaishi hapo borana global media tunini odutorbaniti